Yes, this is a journalist occupying a police station in Nyamira, Bwana. You got me, I got you. And crash messengers. And we still, that one is already a case in court, and that is why what we are doing today is who have been harassed, intimidated by police officers. And I want to say that police officers are very good people here. From the local FM stations, national radio, national TVs, here we are. We are not as many as your officers, because you know that. So that is why I think now you can be before. I come from the police command of Nyamira. Naongea nikisema ya kwamba wanahabari mimi ni uhuru. Kisheria mko huru kufuatana na polisi vile wanataka kutujuza. Yani ujire. Na niatia sana ikiwa mtaumizwa. Tuko hapa Nyamira kuwatunza, si kuwaumiza. Unasikia? Rest assured ya kwamba hamtaumizwa hapa Nyamira, tukiwa sisi polisi na kazi yetu ni kuwatunza. Kwa maana mengine, kazi wanaambiwa, wanaongeleshwa asubuhi kabla hawajatoka kwenda kazini. Wanaongeleshwa wasiumize, kazi yao si kuumiza, ni kuwatunza. Mimi sioni kama iko mtu anaambiwa ngo atenda kaumize mtu. Anaambiwa atunze. Amen. Madam Agnes.